Raila. Uhuru aende na aende kabisa. Aende, hata aende baka sa UDA. Amepeleka hela kwa kilabu wanakunywa pombe na RUTO na iba. Aende. Aende. Uende na uwe, atukutaki Azimio. Aende. Uende hata na Azimio. Tutaku, 2027 tutakuja na chama ingine. Sasa unatuambia ati umechoka na Azimio. Ungekuwa umeenda kitambo sana. Uhuru mwenye anasema Raila ni mzee. Kwani wewe ni ida? Wewe ni ida unajua Raila ni mzee? Na kama Raila ni mzee, Uhuru ni kijana? Hiyo ndio swali yangu. Kama Raila ni mzee, Uhuru ni kijana? Tafadhali, hii kabila ya Kikuyu, muheshimu Raila tafadhali. Muheshimu Raila. Nikiingia impeachment. Hii ya Gashagwa. Sikia jina yake ni Gashagwa. Hata afai. Huo ni dio. Umuni mwambie. Huo sio deputy president. Hata kuvaa kwake ni kama dio. Dio kitambo. Tafadhali. Tafadhali. Wakina babu wino. Perekeni huu mzee nyumbani. Hata kuvaa jui. Hatuna unaambia mtu atakasaka ni deputy president. Wa wapi? Wa wapi? Naongea wana hawa. Wa wapi? Sakaja ati ati Sakaja kwa president 2032 Uhuru na ni RUTO support. Raila kuwa wapi? Raila kuwa wapi? 2027 Raila anasimama president. No Uhuru raondi. Raila tafadhali raondi. Weko Uhuru kando. Na huo karua mpige kofi atoke nyuma yako. Kalonzo je? Kalonzo toa hapo. Nani mmetibabu? Kama ni hivyo. Kama ni hivyo. Chukua wakisiwa nyang'oa watu macho weka mweka hapo. Chukua na simbarata kwenda ni mwetu wako. Na mchunga sikungoe macho kana eh. Raundi. Raundi. Hii ndio chance yetu ya mwisho. Na tutatumia. Raila raundi usiogope damu. Mwaga. Hata Yesu alichapa watu kwa kanisa. Sembuse wewe. Chapa watu. Naongea one hour. Chapa. Raila tumia. Hii ndio chance yako ya mwisho baba. Tumia. Na ukishinda 2027, simama 2032. Bado nakupigia kura. Bora tu Raila usimame. Na tuta support mtu mwingine kama si Raila Odinga. Huyo ndio mtu tunajua. Kalonzo ni nani? Raila Odinga the 6. Babu running me. Simbarati running me. Kila kitu nachukua huko. Na kama hivyo Kenya gawe katika Kikuyu kando, sisi tukae kwetu. Na Raila Odinga, kama uko na simbarati, ni mukisi, chunga macho. Sasa tunaogopa wa Kisii Kenya. Baba, Raila Odinga, tafadhali, tafadhali. Wachana na hiyo kabila ingine. Tuko na masemeji wetu, najua ba wako nyuma yetu. Hata kama ni hiyo wana tu support. Tuko na wakisi. Tuko na wakamba, mna tu support. Mupende musipende. Tuko na nyinyi. Naongea wanawa. Tuko na nyinyi. Tuko na nyinyi. Musituache. Mimi ninawaomba. Ninawaomba wakisi, wakamba. Mtu support hii tu peke hii 27 peke yake. Mtu tu support tena ni hii tu tuna mtu tu support ya mwisho. Wakisi mtu support ya mwisho. Naongea wanao tu support wa mwisho. Bwana.